hali ieleweke na iende hivyo na mambo iende sawa kabisa. Sasa basi, jambo langu la mwisho ni kwenda kwa county assembly yetu ya Tana River County. Mnajua baba huyu hapana mchache. Tuligongana na yeye, karibu washike mimi suruali ya nikalishe. Karibu, karibu. Kidogo tu baba, nikamwambia baba nilache, nilache. Kidogo tu nimemponyoka. Sasa leo nimefurahi yeye yuko hapa. Na yeye pia ni speaker, speaker hapana mtu mdogo. Akiwa speaker, bwana speaker saa, Mr. Speaker saa, mimi nina respect sana kiti hiyo yako. Bwana speaker, ukiwa umeletewa kamati ya aina yoyote katika bunge ile, fanya intervention yako kabla hujatable hiyo kitu katika bunge. Hebu angalia kama sura zote ya Tana River vile ninavyoongea hapa, watu washikane, kama makabila zote zitakuwa ziko katika hiyo karatasi. Bwana governor, I am sorry, bwana speaker, wakati karatasi hiyo itakuwa na sura ya kabila mbili, tafadhali bwana speaker, fanya intervention yako, weka na kama kabila zile zingine, ili tuweze kutembea katika mguu moja. Bwana speaker saa, usitumie tyranny ya namba ukaweka watu wengine nje. Tafadhali tunakuheshimu, tunakupenda. Yale mambo yalikuwa yanafanyika ya kutupa ile dhahabu nje isifanyike tena. Sisi sote tuende pamoja mguu kwa mguu. Bwana governor, mimi ninapenda security ya Tana River County. Nimefanya kazi na wao. Watu ya polisi kule Bura, vijana wamelia, wameniandikia message yule aliandikia mama huyo. Wamesema sisi tunanyanyaswa, vijana wa boda boda, na sisi vijana tunapigwa sana. Tafadhali hiyo mambo iangaliwe. Polisi ya Bura, mtapiga karibuni sana seneta kama mtapiga vijana. Kwa sababu na mimi pia nitaingia kwenye hiyo boda boda, kwa sababu mimi ni mtu wa boda boda. Kwa hivyo watu ya Tana River, mimi ninawapenda, na mimi ninapenda vile nyinyi mlivyokaa. Tuende mguu kwa mguu, tusivutane huku na kule. Sawa sio? Yangu ya mwisho ni amani. Tarehe 26 vile mulivyo, vile mulivyo. Hakuna mambo ya kuficha. Tunaenda kupiga kura, sawa sawa? Si mnajua ile laini Jumawario yuko? Kura yote munamwaga hapo, sawa sawa? Asanteni sana. Thank you very much.